Karibu katika channel yetu. Basi na kwenda kuonyesha namna sahihi ya kuweza kufanya registration katika website hii. Sehemu hii utaingiza email yako na please input the login password. Utaingiza login password zako, lakini hapa utaconfirm login password na hapa ni transaction password. Kwa hiyo kwenye transaction password utaweka password za kuweza kufanya withdraw, lakini invitation code itakuja automatic baada ya kugusa link iliyopo kwa description. Telegram username utaweka username yako ya Telegram, then uta click register now. Utakuwa umemaliza kufanya registration. Nitakwenda kulogin ili nikuonyeshe namna gani website hii inavyofanya kazi. Kwa hiyo nitakapo kwenda kulogin basi utaweza kuona website hii kwa ndani, muonekano uko hivi. Hii inaitwa Nickel Online Store. Nickel Online Store. Okay? Kwa hiyo VIP unajiunga katika VIP ili uweze kupata commission na uweze kupata task za kila siku. Kwa nitakuonyesha namna ya kuweza kufanya recharge. Utagusa sehemu hii ya recharge, ku withdraw uta click sehemu hii na rules ipo hapa. Tuangalie rules kidogo kabla sijakuonyesha namna ya kurecharge. Kwa utaona hapa VIP 1 unatakiwa uweke USDT 11, lakini free daily commission USDT 88 baada tu ya kujiunga, na daily commission hapo ni 2.6. Okay? Kwa hiyo VIP 2 principal ni USDT 76. VIP 3 principal ni USDT 336. Hizi ni baadhi ya rules ambazo ni rahisi. Kwa hiyo utakapojiunga utaweza kuziona. Then link ipo kwenye description hapo chini, usahau kuigusa. Kwa hiyo nitakuonyesha namna ya kuweza kufanya recharge. Uta click sehemu hiyo ya recharge, then utakuja utaicopy hii address. Ukishaicopy address hii basi utaingia kwenye wallet yako, utatuma USDT zako kulingana na VIP ulioichagua, then utatuma USDT zako katika address hiyo. Hapo utakuwa umemaliza kufanya recharge. Baada ya hapo ukishafanya recharge basi utakuja kwenye team. VIP ndo kama jinsi unavyoona, VIP 1 daily task ni 2. Okay, VIP 1 daily task ni 2 na daily profit ni 2.6. na VIP 2 daily task ni 2, daily profit ni USDT 21. Kwa hiyo ni kama jinsi tulivyoona. Utakuja kwenye task hapa, sehemu ya task, basi utakuja kwenye VIP 1, uta complete task zako 2. Kwa hiyo njoo hapa kwenye VIP 1. Kama umeinvest kwenye VIP 1 uta click sehemu hii ya VIP 1 ili kuweza kuona task zako. Kwa hiyo task ziko 2, uta complete task zako 2. Ni rahisi sana. Okay, very simple. Uta wait kidogo hapa. Kwa hiyo ukishafungua namna hii basi uta click sehemu hii iliyoandikwa submit. Utakuwa umesha submit order yako ya kwanza, then utakuja kwenye order ya pili. Okay, utakuja kwenye order ya pili, uta click tena hapa kwenye VIP 1, utakuta order ya pili, utaigusa tena namna hii. Kitu kingine utakuja hapa kwenye team. Kwa hiyo sehemu hii ya team ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata invitation code zako pamoja na invitation link. Okay, utakuja kwenye team hapa kama jinsi unavyoona kuna invitation link pamoja na invitation code. Kwa hiyo utazikopi invitation code zako ili uweze kushare na wengine, uweze kutengeneza timu yako. Na team rebate kuna team A, team B pamoja na team C. Kwa hiyo katika kila timu utakuwa unapata commission kwenye kila timu. Okay, kitu kingine nitakuonyesha namna ya kuweza kufanya withdraw. Kwa kuweza kufanya withdraw utarudi hapa kwenye home, uta click sehemu hii ya withdraw, then uta submit withdraw method, uta click add. Kwa hiyo utaingia kwenye wallet yako, utaipaste, utaicopy address yako, namna hii, then utarudi kwenye platform hapa, utaipaste sehemu hii hapa, utaipaste address yako, utaingiza transaction password kama zile za mwanzo ulizoweka. Baada ya hapo uta click submit. Utaona success.
Kwa baada ya hapo unaweza sasa ukafanya withdraw yako. Okay? Unaweza ukafanya withdraw, ukaingiza amount ya withdraw, ukaingiza na password, ukaselect method, then ukaclick submit, utakumaliza kufanya withdraw. Na baada ya hapo utakuja kwenye team, utashare link. Kama unavyoona nimeweza kufanya withdraw na withdraw ni successful. Kwa hiyo karibu na asante tena.